Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kutoa ujumbe huku akimsifu na kumtolea wasia na ujumbe mwema kwa Martha Karua, huku akiarifu yafuatayo. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, huyo jambo na karibu ni kufahamisha ni kwa rifa inayojiri, lakini kikubwa zaidi na kuomba kumbuke kusubscribe. Huyo jambo na karibu. Hatimaye Raila Amolo Odinga ameweza kutuma ujumbe kumsifu na kumpongeza mmoja wa vinara wa Azimio la Umoja ambaye ni Martha Karua, huku mtazamaji wetu akitoa taarifa zifuatazo. Zaidi yote, Raila Odinga, kiongozi huyo wa Azimio la Umoja, alimsifu Martha Karua, kiongozi mwingine wa upinzani, kwa kuamua kuunga mkono upande wa mapinduzi wa mwigo wa kisiasa. Martha Karua anatoka eneo la Mlima Kenya ambalo limemuunga mkono William Samoei Ruto, rais kwa sasa katika taifa hili la Kenya, kwa miaka michache iliyopita. Haya yalidhibitishwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana, wakati Ruto alipowashinda Raila Odinga na Martha Karua kwa nafasi ya afisi ya juu zaidi katika ardhi kutoka kwa kura nyingi za eneo hilo. Licha ya kwamba uungwaji mkono wake kwa kampi ya Azimio la Umoja haukusababisha ongezeko kubwa la uungwaji mkono kutoka eneo la nyumbani kwake ambalo ni Mlima Kenya, waziri mkuu huyo wa zamani alimpongeza Martha Karua siku ya Ijumaa kwa kubaki imara na kukataa maoni ya wengine. Hata hivyo, muungano wa upinzani umejitolea kutoa shinikizo zote zinazowezekana kwa utawala uliopo wa William Samoei Ruto. Hata hivyo, wamefanya maandamano katika kipindi cha miezi miwili iliyopita ambayo wamefanya wilaya ya biashara ya kati ya mji mkuu wa Nairobi kutotumika. Aidha, Raila Odinga alimpa rais hakikisho kwamba iwapo atashindwa kushughulikia swala la wizi wa kura katika taifa hili, hataweza kufurahia amani yoyote akiwa madarakani kama rais wa taifa hili la Kenya. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njega pia alifika kwenye mkusanyiko huo na kuweza kuungana na mrengo huo wa Azimio la Umoja. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia hivi punde, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Usicheze mbali.